Basi wataalamu wanasema kwamba yamekushinda maini. Utawezea wapi mfupa wewe? Ni picha tamu kabisa ya Patena, ni kwa udhamini wa Daisy Maboy, Daisy Kirasiki. Mambo ni moto. Maana yake ni kwa hisani ya watu wa Marekani popote walikokuweko. Basi mambo ni taradadi zaidi kutoka Bondwood. Utapata tena YouTube channel katika channel ya Daisy Maboy, Daisy Kirasiki. Mambo anakuwa sanjari na babu kubwa, lakini kumbuka tu ni DJ wako safi kabisa, mahiri makinifu tena. Wananitania kani DJ. Ni katika moja ya burudani nzuri kabisa ambayo utakwenda kuenjoy mzee mzima. Inaitwa The Legend Zoo. Manake twende katika episode ya kwanza hii hapa. Mambo ni moto kabisa mzee mzima Kila episode inakuwa na dakika 10 zilizosimama zikasimamika tena. Mimi nikwambia kwamba ni wakati wa kutulia hapo hapo uliko kuweko na kujipatia vile vitu safi super kama hivi hapa. The Legend of Zoo, yes sir, episode ya kwanza. Basi picha ikiwa inaanza episode ya kwanza. Kumbuka kwamba namba za DJ ni 0744701592. Ukihitaji kupata matangazo basi tucheki ama weka katika comment hapo katika channel ya Daisy Boy, Daisy Maboy. Picha hii inakwenda kuzungumzia roho ya kipekee. Kuna mtambo ambao uligundulika kwa ajili ya kuweza kusoma mioyo ya watu, ambao mtambo ulitengenezwa na mheshimiwa mfalme. Ni katika karne ya 17 ya kipindi hiko katika nchi ya China. Kipindi uchawi umechukua nafasi kubwa. Mambo ya ati bin kibuyu buduza. Chuma ni episode ya kwanza. Lakini kumbuka na kuambia yali kushinda maini. Utaweza wapi mfupa wewe? Manake ni kwamba tuliza kokolo afu tuko live katika hatua ya kwanza kabisa. Mambo ni taradadi. Mambo ni mazito kweli mzee mzima. Episode ya kwanza hii hapa. Manake ni kusii tu kwamba endelea kusogea hapa karibu kujipatia udamvu utamu wa mambo. Ngoma safi kabisa ili hapa, unakosaje kwa mfano mzee mzima? Ukiambiwa basi ni bonga la burudani, basi ni bonga la burudani kweli kweli. Unakosaje mzigo kama huwa pa? Yes sir, tuko live katika hatua ya kwanza kabisa tena hii hapa. Picha inaanza pembezoni kidogo mwa mji. Kuna siri nyingi katika ndoto za wanadamu. Na ninataka kukuambia hadithi ya ndoto ya kwangu mimi ya maisha yangu ya siku zote. Unatambua wazi kila mtu waga na siri zake. Lakini ni siri ya mimi Yuhang, kwamba nimekuwa nikimpenda mtu ambaye anaonekana katika moyo wangu na ndoto zangu kipindi chote. Binti anatualisia ndoto ya maisha yake vile jinsi alivyokuwa akipenda. Muda mwingi amekuwa akiota ndoto ya mtu ambaye anampendaga. Anamwambia wewe ni nani? Lazima nikuone wakati huu bana. Kabinti kanamsogelea jamaa mmoja yuko hapo mbele. Kabinti kayuang. Jamaa anageuka, lakini kumbe binti alikuwa amelala mzee. Shit. Imenikela kweli. Yani ilikuwa karibu kidogo tu. Yani kidogo nione uso wake fara huyu. Shit, I go. Mungu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa bana. Singenisaidia tu. Oya, Yoyang, inuka bana. Nitampatia ingi miguu yako. Miguu ya kuku imeletwa. Binti anapendaje miguu ya kuku mzee? Oya, Yoyang. Nimeinuka tayari. Binti anakwenda kwa kusema jamani, nguo zangu mpya ambazo mama yangu amenunulia ise. Jina langu naitwa Yuhang. Ninakumbuka leo ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa.
Kwanza nataka niweze kufanya mambo makubwa, lakini tamaa yangu ya pili natamani kuweza kutumia kitu fulani hivi. Lakini pia nahitaji kukutana na shujaa ndoto zangu siku zote ambaye wanampenda na kumhitaji zaidi. Mama yangu aliniambia kwa miaka mingi mitatu iliyokuwa imepita kwamba ngiri mmoja anaweza kukufukuza kipindi chote, lakini anaweza akatokea shujaa mmoja tu ambaye atakusaidia. Lakini je, huyo shujaa wangu ni nani? Ingawa sikumbuki yaliyopita, ninafurahia sasa hivi na maisha ndio. Yuhang, nenda kama amshe ndugu yako. Biungi mshenzi kweli huyu. Anafanya mambo gani mpaka sasa hivi bana? Pande wa pili kuna mwamba alikuwa amelala. Nani ananikemea? Shit. I go. Dingi nikarudi kulala tena pale pale. Wakati huo binti anakuja. Jamaa yule pale amelala. Wow. Kabla hajafanya lolote mzee, ikadakwa pale pale. Vipi? Yingnan, isi zawadi yako ya siku ya kuzaliwa Unataka kujaribu kunidanganya eti uje nimwagiwe mjinga kweli wewe? Lakini mimi siamini. Utakuwa mkarimu sana kunipa zawadi siku yangu ya kuzaliwa. Pigwa maji mzee. Hayo. Mama! Binti anacheka anasema Yugi, ulifikiri alikuhusu Unavuta sigara muda wote nilikuwa nikikuona. Yugi. Anasema mpumbavu, umechoka kuishi wewe, piga nzito. Basi akaanza kucheza namna hiyo hapo ndani. Lakini yote kote maisha yanakwenda fresh zaidi. Basi walicheza mpaka wakacheza. Wewe Yugiri, usiniguse hivi bana. Nitaenda kumwambia mume ya wewe Mungu ananitafutia haja kuadhibu. Ningekuwa na dada mjinga kama wewe mpumbavu, ningekutupia huko fara wewe. Mama anakuja anasema nyinyi inatosha bana. Acheni. Mnafanya nini hapa? Wewe. Njoeni. Njoo usafishe hapa basi. Binti nakwambia ni kwamba na hasira zaidi. I go. Enda huko bana. Shit. Amekeleka kweli bidada huyu. Kwani mmekuwa wili nyewe mnapigana muda wote? Hakikisheni kwamba mtarudi huko barabarani, kuna siri nyingi, kuweni makini. Kampiga bambata. Kona nipiga bana. Angalia kule nyuma. Mungu wangu. Basi hawa ni ndugu wawili, Yugiri na dada yake, ambaye dada ana ndoto siku moja ampate mume mzuri. Tunapoishi katika kijiji kidogo iko chini ya huko Shushan. Shushan ni mahali pazuri pa kukaa, kuzaa pamoja na kuishi. Wakati Shushan ikisindikiza wanafunzi awali kipindi cha nyuma, lakini Shushan haijaandikwa katika miaka mingi, ni miaka mitatu tu. Kwa hivyo sasa sote tunaweza kufanya biashara za kutengeneza vitu vya thamani, lakini pia maisha mengine yakaendelea vizuri tu. Vitabu. Leo yuko bwana mmoja ambaye alikuwa anapiga miayo. Anaitwa Sung Gong. Tamaa maisha yake siku zote ni kuwa mkufunzi wa shule. Amefanya majaribio matatu, lakini majaribio yake yote matatu yameshindwa. Anaishi katika kijiji kidogo hapa. Anapendaje na mwenye mtaalamu hiyo miguu ya kuku. Maisha mengine yanaendelea. Hapa yuko mwamba mwingine, huyu hapa. Oya. Yunga. Mwamba anaitwa Yungpa Yungnam. Huyu ndiye ambaye yeye ni mtu muhimu sana. Baba yake alifariki ni miaka mitatu iliyopita. Lakini mwamba ni mjinga, akili zake haziko sawa, lakini pia ni mkweli. Ni mwaminifu sana, pia ni moja kati ya mtu muhimu sana kwa kakaangu. Anapendana sana kakaangu. Bwana, hii ni episodi ya kwanza.
Ndio kwanza tunawatambulishieni ujio wa kitu hiki hapa safi chenye kuitwa The Legend Zoo. Mambo ni moto. Twende sanjari na taradadi tena katika episode ya pili. Lakini kumbuka nakipata katika channel bomba kabisa ya mtaalamu taasisi mwenyewe. Paramuita Dez Maboy kama kada kutoka Marekani. Mambo ni safi na babu kubwa. Tuko live. Yes sir.